Haleluya, haleluya. Umbali huu Bwana ametuleta. Hakika yeye ni Ebeneza. I am praising God. Ni miaka 9 sasa tangu kuzinduliwa rasmi kwa kanisa letu la Gospel Embassy Chapel hapa Kisii. Kwa muda huu wote tumemwona Bwana akitukweza hatua hata kwa hatua. Wengi waliokuja kwetu na hata kuabudu pamoja nasi hawajajutia. Nimefanya ule uwanja utakuwa kama birika la Bethsaida. Ukikanyaga watapona. Watapona. Familia zao zitapona. Tumeshuhudia miujiza mikuu kanisani. Waliokuwa na magonjwa yasiyo na tiba wamepokea uponyaji. Wasio na watoto tumbo zao zimefunguliwa. Waliofungwa na mapepo ya kila aina kutiwa huru na shuhuda za kipekee kusimuliwa. Yani hapa Bwana ameinuliwa kwa namna ya kipekee. Jumamosi hii ya 26 tunakuwa pale kwa KISII Primary ndio tunasherekea. Tungependa mje tuimbe pamoja, tuombe pamoja, tule pamoja. Tutayasema maneno yatakayofungua anga ya watu. Ni kwa ushuhuda huu tunakuletea sherehe kubwa sana na ya aina yake. Jumamosi hii ya 26 kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni katika uwanja wa KISII Primary. Katika hafla hii utapata nyimbo tamu kutoka kwa waimbaji mashuhuri kama vile Upendo Ngone. Upendo wa Yesu wanizunguka. Tumsifu Rufutu. Mwambie Farao nimeokoka. Rose Jeffa. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Penzila Mora. Oh, oh. Boni Amsala, Jocelyn Nyasarura na kundi kubwa la Gospel Embassy Chapel Praise Team. Hicho kwa rie, hicho kwa ni mwalimbalipo. Hicho kwa ni mwalimbalipo. Hicho kwa ni mwalimbalipo. Pamoja na waimbaji wengi tu. Tutasherekea pia uwepo wa runinga tunayoipenda ya Embassy Network Television ambayo kwa sasa imetimiza mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwake. Runinga hii imekuwa msaada wa kipekee katika kukuza imani ya wengi kupitia kwa vipindi vyetu vinavyonuia kuleta mabadiliko makubwa katika imani yako. Kumbuka, sherehe hii inafanyika Jumamosi hii ya 26 mwaka huu katika uwanja wa KISII Primary. Naam, kutakuwa na chakula cha kutosha kwa kila mmoja atakayefika pale. Mnakaribishwa nyote kushiriki katika hafla hii ambapo wageni mashuhuri na mapastors wetu kutoka makanisa yetu yote watakuwepo kukubariki.